Matarajio ya utekelezaji wa sera hii ni kuimarisha uwezo wa nchi kuandaa rasilimali watu kutokana na kuwepo kwa mfumo wa elimu na mafunzo nyumbufu wenye tija na ufanisi, na hivyo kuongeza idadi ya wananchi walioelimika na wenye ujuzi kuendana na mahitaji ya taifa na ulimwengu wa kazi. Serikali imefanya maboresho kwenye baadhi ya maeneo katika sera ya elimu na mafunzo ili kutoa elimu ya ujuzi badala ya elimu ya taaluma pekee, ambapo elimu ya lazima itakuwa ya miaka 10 badala ya 7 kama ilivyo sasa. Akitoa taarifa Serikali imekamilisha mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 na kuandaa sera mpya ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo la 2023. Sera hii mpya imezingatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais pamoja na maoni ya wadau mbalimbali wakishirikishwa wakati wa mapitio ya sera hiyo, ikiwemo Mheshimiwa wabunge wa bunge lako tukufu. Pamoja na uidhinishaji wa sera, serikali imekamilisha pia kazi ya mapitio ya mitaala ya elimu katika ngazi ya elimu ya awali, msingi na sekondari na elimu ya ualimu. Mapitio ya mitaala na programu mbalimbali katika ngazi ya elimu na kati na elimu ya juu inaendelea. Mheshimiwa Spika, vile vile nitumie fursa hii kutoa taarifa kuwa kwa sasa serikali inaendelea na uandaaji wa taratibu za uzinduzi wa sera ya elimu na mafunzo mwaka 2014 toleo la mwaka 2023. Baada ya kukamilisha taratibu hizo, tarehe ya uzinduzi itatangazwa. Aidha, serikali inaendelea na maandalizi ya kuanza kwa utekelezaji wa sera na mitaala iliyoidhinishwa kwa kuzingatia kalenda ya utekelezaji wake. Mitaala mipya iliyoidhinishwa imejikita katika kuwajengea wanafunzi wetu ujuzi stahiki kwa ajili ya soko la ajira, kwani imetoa kipaumbele kwa stadi za amali katika kila ngazi ya elimu. Mheshimiwa Spika, kiujumla maboresho yaliyofanyika yametokana na baadhi ya changamoto zilizojitokeza wakati wa utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo mwaka 2014. Matarajio ya utekelezaji wa sera hii ni kuimarisha uwezo wa nchi kuandaa rasilimali watu kutokana na kuwepo kwa mfumo wa elimu na mafunzo nyumbufu wenye tija na ufanisi, na hivyo kuongeza idadi ya wananchi walioelimika na wenye ujuzi kuendana na mahitaji ya taifa na ulimwengu wa kazi. Vile vile kuongeza fursa za elimu na mafunzo na kuongezeka kwa wanafunzi kuongezeka kwa matumizi ya teknolojia katika utoaji wa elimu na mafunzo. Mabadiliko ya msingi katika sera ya elimu na mafunzo yaliyofanyika. Mheshimiwa Spika, sera ya elimu na mafunzo imefanywa mabadiliko kwenye maeneo kadhaa ikilinganishwa na sera iliyopita. Maeneo ya mabadiliko ni pamoja na elimu ya lazima kuwa ya miaka 10 badala ya miaka 7 kama ilivyo sasa. Aidha, elimu hiyo ya lazima inajumuisha elimu ya msingi ya miaka 6 na elimu ya sekondari ya chini ambayo itatolewa kwa miaka 4. Utekelezaji wa pendekezo hili utaanza kufanyika mwaka 2027 sambamba na kufuta mtihani wa darasa la 7 na badala yake kuanza kufanyika kwa tathmini darasa la 6 kwa ajili ya kujiunga na elimu ya lazima ya sekondari. 2. Kuongeza fursa za elimu ya amali, kwa maana elimu ya ufundi na mafunzo stadi. Elimu hiyo ya amali kuanza kutolewa kuanzia kidato cha kwanza.
Tatu, elimu ya ualimu kuanza kutolewa kwa wahitimu waliomaliza kidato cha sita na kuendelea. Nne, mafunzo ya ualimu kujumuisha mwaka mmoja wa mafunzo chini ya uangalizi, internship, baada ya kuhitimu mafunzo tarajali, pre-service training. Wizara yenye dhamana na elimu pia ina wajibu wa kuandaa mikakati na mipango ya sekta, ikiwa ni pamoja na kutafuta rasilimali mbalimbali kwa ajili ya utekelezaji na kufanya ufuatiliaji na tathmini ya utekelezaji wa sera hii. Aidha, wizara yenye dhamana na TAMISEMI itakuwa na wajibu wa kuratibu na kusimamia tawala za mikoa zenye jukumu la kutekeleza sera kwa kutoa elimu na mafunzo katika ngazi ya awali, msingi na sekondari. Mheshimiwa Spika, wizara yenye dhamana na utumishi itahusika na upatikanaji wa rasilimali watu. Wizara yenye dhamana ya fedha itahusika na utafutaji na upatikanaji wa rasilimali fedha. Tawala za mikoa zitasimamia utekelezaji wa sera na miongozo ya utoaji elimu kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Mheshimiwa Spika, mamlaka za serikali za mitaa zitaendelea na utekelezaji wa sera na hivyo kutoa huduma za elimu ili kuwafikia walengwa wote. Katika kutimiza azima hiyo, serikali itaendelea kushirikiana na sekta binafsi, ikiwemo mashirika ya kidini, mashirika yasiyo ya serikali na wadau wengine walioamua kuwekeza kwenye elimu katika kuboresha upatikanaji na utoaji wa elimu na mafunzo hapa nchini. Natoa wito kwa wananchi wote kuunga mkono mabadiliko ya sera hii na kushiriki kamilifu katika utekelezaji wake. Mheshimiwa Spika, aidha nitumie fursa hii kuziagiza Wizara za Elimu, Sayansi na Teknolojia na Ofisi ya Rais TAMISEMI kukamilisha mikakati ya maandalizi ya utekelezaji wa sera hii pamoja na kusimamia miradi mikubwa ya elimu inayoendelea kutekelezwa kote nchini. Mheshimiwa Spika, mafanikio ya utekelezaji wa sera hii na malengo yake inahitaji ushiriki wetu sote. Na kwa kutambua muhimu huo, serikali itaendelea kutoa elimu kupitia majukwaa mbalimbali kuanzia sasa kwa namna ya kutekeleza sera hii ili kuwa na uelewa mpana kwa Watanzania.